Hey guys, karibu tena Happy Housekeeper. Asante sana kwa support yako. Asante kwa kurudi kuangalia video yangu. Asante wageni wote kwa kusubscribe. Naitwa Happiness, niko Uarabuni. Kama mfanyakazi wa ndani nazungumzia masuala mengi ya wafanyakazi wa ndani pamoja na fursa. Hivyo basi, usisite kubonyeza neno subscribe kwa sababu ni bure na ni mara moja. Haya ndugu zangu, nimerudi tena na kiufupi tu niseme bado mambo hayajawa sawa jamani, bado tunaendelea kusubiri. Subira ni ngumu mno, asikwambie mtu. Na ndio maana siku zote tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya subira. Mtu kiambiwa usubiri anaona kama mpaka lini. Hayo yote ni ya Mungu. Arabu wao wanasema inshaallah. Maana kila kitu Mungu ndo anajua kitakuwa au kisiwe au kitakuwa wakati ambao yeye mwenyewe ataamua. Kwa hiyo na mimi namsubiri Mungu. Atende kwa wakati wake. Jamani, leo nimerudi na maswali kadhaa. Kuna jamaa zangu wale wageni ambao wanatarajia kufanya hii kazi. Kuna mmoja aliniuliza, nauli wanatoa wao au vipi? Mwingine huwa anafikiria kwamba ati mimi sina elimu, sijui nini. Hawazingatii elimu kwenye kazi ya ndani. Kazi ya ndani ni kufanya usafi, kupika, kunyoosha nguo. Elimu inahusiana nini na vitu kama hivyo? Hizo ni kazi za kutumia tu, unaona, nguvu. Kama unavyofanya kazi nyumbani kwako. Wanachozingatia hapo umri, usiwe mdogo sana na usiwe mzee sana. Kingine wanazingatia afya yako. Kuna mmoja aliniuliza kuhusu masuala ya afya. Ni magonjwa gani ambayo ukikutana nayo huku huwezi kufanya kazi? Kuna ini, kuna ukimwi, magonjwa yote ambayo ukiwa nayo huwezi kufanya kazi nyingi. Hii kazi inahitaji uwe na afya njema. Kwa hiyo daktari akishaona kwamba afya yako haiwezi kumudu hizi kazi, huwezi kuja huku. Na changamoto tulionayo ni kwamba baadhi ya maajenti hawawapimi watu vizuri Afrika. Mtu anaenda tu kupimwa labda tu mkojo kuangalia kama una mimba. Hata ukikutwa na mimba pia huwezi kufanya kazi, sawa? Anapima tu vitu vile vidogo vidogo, vingine hawakupimi. Ukifika huku unapimwa, unakutana na magonjwa, unarudishwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unaweza, unajiweza, nenda hospitali upimwe vizuri. Nenda hospitali inayoeleweka, jipime vizuri. Unaweza kujikuta huko tu mzima kumbe una matatizo. Kuna mmoja nilishawahi kusema alikuja huku ni mzima kabisa ukimwangalia hivi, lakini alikuja akakutwa na ini. Maskini wa Mungu, alikutwa na ini akarudishwa. Kwa hiyo nenda wewe mwenyewe jithibitisha mwenyewe uko salama salimini. Huwezi kukosa kazi. Na huyu kuhusu mambo ya nauli sijui nini. Jamani, kazi ya ndani unaletwa huku unafanyiwa kila kitu. Hakuna kitu ambacho wewe utakigharamikia zaidi ya kuandaa pasipoti yako. Tena kuna wengine wana bahati pasipoti wanaandaliwa. Lakini nishaongea kuhusu mambo ya pasipoti, Kuna mabosi wengine wanatoa mpaka pesa za pasipoti wanawapa maajenti. Alafu mwisho wa siku kumbe mfanyakazi aliandaa mwenyewe pasipoti yake. Kuna mmoja niliona comment yake, mpole sana ndugu yangu. Kapewa hela ya passport agent. Anakuja huku anawaambia sisi tulikutumia hela ya passport, tukakutengenezea passport. Kumbe mtu ameandaa passport yake mwenyewe. Ni aibu. Yaani tunaendekeza umaskini mpaka basi. Bosi anatoa kwa moyo mzuri tu, lakini agent inaenda pembeni. Kuna mwingine aliniuliza, nguo gani za kuvaa wakati nakuja huko? Huku ni nchi ya Kiarabu. Nchi ya Kiarabu maana yake unatakiwa uvae kama kanisani. Uvae vizuri hata kama wewe ni Mkristo, yani nimeongea kama kanisani maana yake wengine wa Kristo. Vaa gauni lako refu, mikono mirefu, mtandio wako, basi sio lazima ujifunike baibui usoni, macho kaziba. Sio lazima. Na ukifika huku utashangaa, mbona nilijifunika hivyo na watu wako hivi? Hayakuhusu. Vaa tu vizuri kwa heshima. Na hata ukiwa nyumbani kwa bosi wako jitahidi uwe unavaa tu kwa heshima. Si ndio? Kuna wenzetu huku, kuna mataifa wengine, lakini wenzetu wanajiachia, wanavaa majinsi, wanafanya kazi nini. Na nyumba zingine za mabosi anakuambia kusa vaa suruali, hana shida yeye. Vaa t-shirt lako.
anapendeza vizuri tu, sio nyumba zote. Kwa hiyo kila nyumba ina utaratibu wake. Ila mimi ninachokisema, vaa vizuri. Kama ulizoea kuvaa vipensi, vijinsi vya kubanabana, ukiingia kwenye nyumba, soma mazingira. Mwingine atakuletea uniform ukifika hapa. Kuna wengine hawapendi kuvaa uniform. Ila binafsi wakati wa kufanya kazi huwa napenda nivae uniform kwa sababu nakuwa huru kufanya kazi zangu. Siwezi kushikilia dera. Hiyo kazi nyingine. Nivae dera, nilishikilie na kazi zinanisubiri. Kwa hiyo ndugu yangu, ukipewa uniform kama mwili wako mdogo mdogo kama wangu, unavaa tu wakati wa kufanya kazi, ukimaliza kazi zako unabadili. Kama upendi, unamwambia madam mimi sipendi uniform, nipatieni nguo za kawaida. Wataenda na kununulia nguo. Madela na mtandio au kikofia au ile abaya fupi, sijui ni nini abaya, baibui sijui. Jamani, kupata kazi ya ndani ni rahisi sana ukisha kuwa na passport na ukiwa na agent amenyooka, maana kuna maagent wengine ni magumashi bado umbea kidogo. Mimi nilikorogana na madamu wangu, tulivurugana. Wanasema hata vikombe kabatini huwa vinagongana. Nikigombana na mtu napenda baada ya muda fulani tuwe sawa. Na namshukuru Mungu, huyu madamu wangu ni mtu wa hivyo, yani mkigombana baadaye mnacheka. Na tuliombana msamaha kiukweli jamani. Ni kitu cha msingi sana. Kusema samahani sio dhambi na haujishushi. Siku tuligombana nikamwambia samahani na yeye aliniomba samahani. Namshukuru Mungu. Kugombana kupo. Tunaombana samahani yanaisha. Kama mtu muelewa atakuelewa. Ila kuna wengine hawawezi wakakuelewa. Namshukuru Mungu. Na baada ya miezi kadhaa akanitafuta, tukaongea vizuri. Kiukweli kuna video moja nilisema nimewahamisi wanangu. Na kweli niliwahamisi na nikapenda nije niwasalimie. Niko hapa, nimekaribishwa kama familia. Nimekuja kuwaona watoto wangu, nimekuja kuona na yeye, angalau kucheza nao watoto. Na nilishawahi kusema si wote wabaya. Wengine wazuri, waelewa, tunaishi nao kama ndugu zetu. Lazima mtu kumsifia uzuri msifie. Wanasema mtu mpe maua yake ingali yu hai, sio mpaka amekufa ndo unamsifia. No, mimi namsifia kiukweli, yuko peace. Ni mtu ambaye hawezi kufuatilia mambo yake, ila tu tulitofautiana kidogo kibinadamu, na nilimwambia mimi sio malaika, nakosea. Nikamwambia mimi shetani akiingia huko kichwani hatoki haraka. Na siku nimefika nyambeni, yapi ulichukia? Nikamwambia ndio, unajua mimi shetani sometimes, Na sangine hii kazi ngumu, msione hivi. Naambia kazi ngumu jamani. Mnavyotuona sisi tunacheka, sangine tumenuna, kazi ngumu. Kwa hiyo mtuwe mnatuvumilia. Nikamuongezea na kingine. Nikamwambia kwa sababu ana mfanyakazi wake mwingine yupo. Nikamwambia mfanyakazi akiwa amechukia, anafanya kazi zake vizuri, mambo yako ndani yote yanaenda. Unahangaika na nini mama? Achana naye. Nikamwambia achana naye, kama mfanyakazi amechukia za lana, mwache achukie. Wewe kazi zako zinaenda. Asipoongea, siku akijisikia kuongea, ataongea. Usimlazimishe mtu kuongea. Nikamwambia kazi hii ina changamoto nyingi, kwa hiyo msituone hivyo. Sisi tunafanya mengi, ulee mtoto, upike, ufue, usafishe nyumba. Tunafanya mengi jamani, Kwa hiyo ndio hivyo, muwe mnatuvumilia tu. Na kiukweli kuna baadhi ya Waarabu ni wavumilivu. Unaweza ukawa umechukia nini, lakini anakuja na kuletea kizawadi. Wanajua kubembeleza hawa watu, sio wote, baadhi. Na wajua kina shagala wengine hapo madam zao wabembelezaji watu. Lakini kuna wengine anakuletea soda, amekiona kitu kizuri dukani anakuletea. Yaani wako vizuri. Kiukweli kuna watu unajua kuvumilia. Kuna Waarabu ni wavumilivu jamani, sifa zao wapewe. Kwa hiyo naongea ukweli kutoka moyoni. Naongea kama utani lakini ni ukweli. Si wote wanaweza kufanya hivyo. Mwingine bifu litaendelea. Lakini mimi namshukuru Mungu kanipokea kwa mikono miwili. Huki na shagala tukigombana na mabosi zetu tujitahidi kusema samahani, yamepita, nisamee mimi binadamu, maisha yaendelee. Kwa sababu unaweza kukutana naye hapo barabarani umepata shida na unamfahamu yeye tu akakusaidia. Umeona? Na mimi nilimwambia ukiwa una shida mimi niko ufuhuru, niite mimi nakuja na kusaidia. Hata bure mimi nitakufanyia tu kwa sababu tu umeishi na mimi vizuri, hujanifanya mimi kama mnyama. Bado kala. Aisha njoo useme hi hapo kwenye YouTube channel. Nani? Kwa rafiki zangu. Sema hi Aisha.
Waambie wa subscribe. No? Waambie wa subscribe. Sema. Ufanye. Subscribe. Subscribe. Subscribe kwenye channel ya Happy Housekeeper. Kwenye channel. Ya Happy House. Happy Housekeeper. Happy Housekeeper. Happy Housekeeper. Happy Housekeeper. House. House? Happy Housekeeper. Yes. Okay. Jamani, huyu ni Aisha, anatoka wapi? Burundi. Yes. Jamani, ongea Burundi basi na ndugu zako. Wako wapi? Watakuona, mimi nitaposti, utaona. Burundi mumbona. Mm-hmm. Majuu. Waambie tu wasalimie uko wapi, unafanya nini? Yendi mlioma, ndabaramukize. Yes. Jamani Warundi na walamkize. Nasemaje na wasalimie? Sema kwa Kirundi. Ndabara mukit. Ndaba ramukit. Ndaba ramukije. Mbona sasa? Jamani Aisha ajui Kiswahili na mimi sijui Kirundi. Sasa tuongee Kifaransa. Faransa. Asante Aisha. Jamani ndugu zangu ni asante sana na watakieni kila laheri kina shagala wote, kazi njema. Mungu awatangulie, awapiganie, awatetee. Yoyote ambaye anapanga baya juu yako limrudie yeye. Ee Bwana, teta nao wanaoteta nasi, pigana nao wanaopigana nasi. Ushike ngao na kigao, usimame hima, utusaidie ee Bwana. Amin. Tuonane tena wakati ujao. Asalamu alaykum. Masalama.